Kulikuwa na kelele kichwani mwake, maneno mengi, haraka bila mizani. Kila kosa aliliona lazima alikemea, akidhani sauti kubwa ndiyo heshima. Lakini heshima haipigi kelele. Alijifunza pole pole kwa maumivu ya ukweli, kwamba si kila kosa linahitaji jicho kali. Wengine wanahitaji nafasi, si hukumu. Na ukimya mara nyingine hujenga kuliko maneno. Akaanza kubadilika. Juma alitamka jina kwa uzito mdogo. Ghafla mazungumzo yakawa na macho, yakawa ya mtu kwa mtu, si hewani. Majina si herufi tu, ni milango ya umakini. Lakini bado hakutosha, akaacha kuwa rahisi kuzomeka. Sio kila tabasamu alitoa, sio kila hasira aliweka wazi. Akawa fumbo kidogo, si kwa ujanja, bali kwa kujidhibiti. Watu wakaanza kusita, wakaanza kuheshimu. Kisha akagundua silaha ya mwisho, ile ambayo wengi wanaikimbia: kimya. Sekunde chache kabla ya jibu, alikaa, alitazama. Hakukimbilia maneno, na ule ukimya ukaanza kusema zaidi yake. Wengine walijaza pengo kwa hofu, wengine walifungua siri bila kusukumwa, na yeye alibaki pale, akitawala bila kupaza sauti. Ndipo alipoelewa, nguvu si kusema sana, ni kujua lini usiseme. Na ukweli mchungu unabaki. Kama wezi kujidhibiti, utatawaliwa na tabia zako mwenyewe, na watu wataiona hiyo, hata ukijificha vipi. Hivyo chagua kuwa kelele isiyosikika, au kimya kinachosikika mbali.